Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya Ki-Egyptian ya wali unaoitwa Koshary. Kwa hivyo tutaanza hapa kuchemsha adesi zetu, na natumia adesi hizi za rangi ya wardi ambazo ni nzima, lakini ukizikata ndani zinakuwa kama rangi nyekundu hivi. Zinaitwa pia massor daal kwa Kihindi. Tazikosha kwanza, alafu taziroweka kwa maji ya umoto wa vuguvugu na baking soda kidogo kwa muda wa dakika 30. Tazifunika. Wakati tumeroweka hizo adesi zetu, taanza kukaanga vitunguu. Nimetumia vitunguu vekundu. Takaanga vitunguu kama vya biriani, visiwe vekundu sana, viwe kiasi tu rangi ya brown na crispy. Nimetumia vitunguu vekundu viwili vya kiasi. Wakati tunakaanga vitunguu hapo, adesi zetu tayari zishakaa dakika 30, kwa hivyo sikuzikosha tena. Nimezipika kwa yale maji ya baking soda. Taanza kuzichemsha, na nimetumia unga wa giligilani, yani bizari, na pia unga wa bizari nzima ya uzile kidogo, na pilipili ya unga. Alafu tutaacha zichemke. Huku tutaendelea kuangalia vitunguu vyetu, nataka na vikoroga kila wakati ili vote vijipike sawa sawa, yani viwe na rangi sawa sawa. Tarudi huku kwenye adesi, zimeshaanza kuchemka, kwa hivyo tapunguza moto, taanza kuzichemsha kidogo kidogo zijipike. Sasa huku weka chumvi. Utazipika kiasi muda dakika 15 mpaka 20. Kwa hivyo huku narudia kwenye vitunguu. Adesi zetu zilikuwa tayari kabla ya dakika 20, na hisi kama dakika 10 tu zingekuwa sawa, hivi kidogo zimepikika sana. Na nimerudia vitunguu huku. Na vitunguu vikisha kufika usawa kama hivi, inakuwa vinaungua mara moja, kwa hivyo uvisimamie. Na vangu mimi hapa vilikuwa tayari kuvitoa, lakini kwa bahati mbaya nikaangusha kamera, na nilipokuwa nashughulikia kamera vitunguu vikaungua kidogo, na sikuwa na subra ya kurudi tena kukaanga vingine. Nimetumia hivyo hivyo, lakini vitunguu ni muhimu viwe crunchy na rangi ya brown, visiungue, kwa sababu vinaleta ladha nzuri sana kwenye hichi chakula. Kwa hivyo tutatoa vitunguu, na kisha kumaliza kutoa vitunguu hapo, tutachuja zile adesi. Na pia utahitaji chickpeas, sijui zinaitwa nini kwa Kiswahili. Zile pia zinahitajiwa kupikwa. Utazipika na kitunguu thomu na nyanya. Kwa hivyo hapa mimi niko tayari kupika wali. Nimetumia yale mafuta nilokaangia vitunguu kiasi vijiko 3, na tutaanza kukaanga tambi. Tatumia tambi nyembamba na ndogo kama hizo. Nimetumia kiasi kikombe 1. Tazikaanga kama tunavyopikaanga tambi zetu za kula, zile za sukari. Moto wa kiasi, utakaanga huku unakoroga kuhakikisha kama zote zinapata rangi sawa sawa. Na huku kwenye sufuria langu jingine nimeteleka maji na chumvi kuanza kupika makaroni. Okay, tambi zikishakuwa tayari, tutaanza kukaanga na mchele. Nimetumia mchele wa Ki-Egyptian, lakini unaweza kutumia mchele wote mnene na mfupi kama huu. Pia nimetumia kikombe 1. Tutakaanga mchele mpaka uwe unang'ara hivi. Ukisha kuanza kung'ara, ndo taeka maji. Okay. Sasa hivi nimeweka maji, nimetumia kikombe 1.5. Kisha kuanza kuchemka tu kidogo kama hivyo, tapunguza moto. Yaache jipike kiasi dakika 10 hivi. Na usisahau kuweka chumvi. Mimi nimeweka chumvi kwenye maji, lakini naona sikuonyesha.
Na huku makaroni yetu yanajipika, nimetumia makaroni ya namna hii, na utapika kiasi, mara nyingi ni dakika 13, lakini kama yametoka kwenye package yatakuwa yameandikwa kwa muda wa kiasi gani. Kwa hivyo wakati tunangoja wali tushaufunika sasa hivi, tumepunguza moto na cha ujipike zaidi kiasi dakika 10, natengeneza sauce ya tomato. Mimi sikupika tomato kwa sababu nimetumia sauce yangu ambayo nimetengeneza kwenye ile video ya recipe ya tomato sauce. Nitaweka na pilipili za kijani na ndimu kidogo. Kwa hivyo kama huna tomato kama niliyofanya mimi, kwa sababu ile ina ladha tayari kabisa, nimetumia ile, lakini unaweza utatumia tomato kiasi 2 au 3 na kitunguu maji na kitunguu thomu, utachemsha kiasi dakika 20, utazisaga. Ukisha kuzisaga ndo utaweka vitu kama nilivyoweka mimi hapo, pilipili mbichi, pilipili ya unga, bizari ya unga wa uzile na ndimu. Na salsa hii, yani sauce, inatakiwa ichepuke vizuri kwa sababu hii pia ndo inaleta ladha kwenye hichi chakula. Kwa hivyo nimeweka na pilipili ya unga kidogo. Utaonja chumvi, ndimu, hakikishe umeweka kiasi utakachopenda mwenyewe. Sasa hivi makaroni yetu yapo tayari na wali wetu pia upo tayari. Yani kupika wali ni kama kawaida, kama unavyochemsha wali wa kawaida, ni sawa sawa. Okay? Sasa hivi tuko tayari kuanza kupakua. Haya ni yale maji ya Adesi. Nakumbuka tuliweka bizari na chumvi, kwa hivyo yana ladha. Nitaweka na siki kidogo na ndimu kidogo. Yani pia hii ni sauce ambayo inatumika kwenye hichi chakula. Kama utapenda kuongeza chumvi au pilipili pia inafaa. Weka pilipili ya unga. Ndieka na ndimu pia kidogo. Sasa hivi tuko tayari kupakua. Kwa hivyo utaanza na wali na tambi. Hichi ni chakula wanaita street food, yani ni chakula kama utakachokipata Ramadhani, na Forodhani. Kwa hivyo wale wauzaji wanakuwa wana mabakuli ya vitu vingi vinakuwa vimewekwa, wanakuwa wanakutilia. Kwa kupika nyumbani inaonekana ni kitu cha tabu, inaonekana kama ni vitu vingi, lakini nahisi ni chakula kizuri kujaribu. Alafu nimeweka vitunguu hapo, alafu nimeweka na hizo Adesi. Na sikupakua wali wote wala sikupakua Adesi zote nilokuwa nazo, zilibakia kidogo. Alafu kitunguu tena juu. Alafu utaweka makaroni. Unaweza kuweka makaroni juu ya wali, alafu ukaweka Adesi utakavyopenda mwenyewe. Alafu tutaweka pia na vitunguu tena. Naona vingine vilikuwa vimeungua. Alafu sasa hivi tutamwagilia ile sauce yetu. Baada hapo tutaweka tena vitunguu. Na nilikuwa nimeshasahau kuweka zile chickpeas. Nilikuwa niko tayari kupiga picha nikakumbuka kama sikuweka chickpeas. Kwa hivyo nitaziweka chickpeas. Utaweka utakavyopenda, kama ni kidogo au kiasi au nyingi. Asanteni sana kwa kuwa nami, asanteni sana kwa support yenu, na msisahau kupita description box mkachukua viungo na vipimo vote vya pishi hili, na nawatakia weekend njema, siku njema. Asanteni sana, karibuni tena Aroma of Zanzibar.